Have a. Yeah. Jaja katamba uri otya ndi bulungi je baleko mbera oni haji ati wange kati munanga yagenze waseka eyo kukola ewamwe yobyabera mu nsozo omu yakoledde anti bakuba mayinja bali bakuba jinja ze silisobola muri mukiro kati gwafumbe kye misana anze sifumba kye misana nkuma muwemba kuno bali nene ye yo muwemba ndebe mitwaleji Mtuwale ena? Ni, oguli yeri guo nabu, te wagula? Ate guo, ato guli kulisozi. Nga mbeira kuwecho. Kakati sente izija mugabana mutia? Haa, si gabana kusente. Sente ya mchala? Ya mchala. Kwa mkumi lako ukumizi? Alina abana be, beyazara wala, bajituwale. Kakati guo kumi lao, novira mwao? Ii, nda si, ii, sawe na ulinga mwana muto. Sibu nga mkumi lao, nga mvira mwao. Ofuli la wakati? Nzi. Wali waka solo waka ita kama mjiwa kamanyi. Mkamanyi bulu. Wake kuwe kiswa. Baji ita mpuku. We kama loko ingira sebo. Sebo kata kulayo. Tulu anagana lino. Nza na embu kuwata. Wali wane kakali. Neka yu wali oka nabiyeko. Kali chotrabe. Kakamuji. Hei, mweke kubei kisua. Sebo nukano onye uruwao. Na yenze nina magezi. Nzibi kile mpuli rizo. Wano nente andika. Ngendo ukulo wa mtuka kuli mkua tapuchi. Boka funo ukulotia. Kano. Kano seka ngo liyawa kagara. Sebo nukafuna mumu tu walo. Katia baka kuzi saache. Baka teza ka, baka teze ebinyebwa. Ako kenjini? Kwa sababu nunguwalo busima. Wateka mkio mkinya. Ngozibili de. Nakali wamano kuzika. Ngotunula. Ebinyewa vikula tote gede. Buli akajia munga kafu. Kakati chogamba. Ate nyama wajiteka we nyama ya kamji ya ragawa. Njiriwa. Uli ya kamji ya katamba. Agawala yikarete wa. Nkafumbola wa. Kaoma. Nyo. Jangu nyumize. Mbote ziriba. Kati utelese luwache dibali ya kamuje? Eh? Uli utelese kedechi? Echi nitelese dibali. Nekati wali uo mchara waliye kari iti. Agamba, otapu kamuje ne ulimpayo di akachira uwa akaguru. Yemude muka njube naba mfunye nja kule etira. Akuwaka sedi? Iye kamazi wiji. Mkadidi zaba jigerebi kari. Uli utia zika? Mva walu vega. Owe dandi wano. Ngangaba, ngangaba, ye naraba yuko baikuwa nugu wangi. Abanteka mwe chinusu ni mvua waka wano. Oya gala chinusu? E chinusu chinzita kubango weda ntunula. Musukari buwangebo na. Yabu nywe di. Kati chinusu chokachi chukucho ya gala? E, chimu bibiri. Chimu bibiri. Nema chitaba chinusu, nkozi nsabie bubie ulipapula. Ogambe chinusu. Nere di kubipapula. Ogambe chinusu jaja katamba na awe. Mwe chinusu echo. Seka, sukari ingata weze. Mkuletele kumukepo kakase. Ogambe chinu sugwete tulabe. Jamu nyo depi. Wato ganti ntoteko. Temuli. Obweda anji nyimonyo wako. Katiwebada. Hii siku uji utia. Ndivulunji. Mwana watu njagala kufunida mwala muto. Tugeda kumuja seta. Mtu walo mwana kukwepwe utomuleta nesiva. Bani nangi jari. Tari nawe vyo ngamba. Katikuwe nilu vega mwafuse chizibu ni. Bamaama. Bani nzoku njiga. Kyo inokora. Bamu guminkiriza. Chuvula bango ulino urubisi omuvili ingo ugwange. Ugwange kuno. Ugo mukadenyo na wate. Sebo kumaze miaka mingi. Na hiba lebitundu bie nduwa debi ya kaita. Yonanga uuri, COVID. Sirimu. Kolera. Yate kwenye na uri za kusirimu. Anza one nenda wa guru.
Otia. Eh, ne kweki. Oja slim. Nga simu kya lwaji. Baba wange kyafa. Nga tunatulia na yetu nyona ye. Nena gendo kula ngobuwe ya kumviri. Buvako. Buvako. Kati omuchara guwa wasiza mwagenze ni baba kebera. Katipa kitu kia kebera. Eh. Kakati silimu uromu hita. Eromu laba mfuanana. Atola vila kuchi. Iye. Omvone do jebuli. Ngachi. Iye. Tumulabe mikono na maguru ni umutwe. Biba vifo mtuwa kubwa kutia. Iye. Abaya kubwa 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 gondo. Sebo. Zende katambibi. Yole kebele la musibitu. Sebo. Toke viza maso. Sebo oke viza maso. Njalo mtu wale mduwali wali baba mkebele. Olwe guro. Nawe kenyini bakebele. Okuja konga guontu te. Nawe kenyini bakebele. Guontu wala batu kebele. Nebo watu ntu te. Eh. Sigenda mduwali yo. Natuwala hili nye mungu hafa guna. Eh. Ngali numa. Eh. Neba gamba chabwelele. Eh. Neba tukula ngambwa. Eh. Manyimbo bakule mbwa. Pui. Pui. Ngama sura. Ngali vamu. Ngali jali kuruma. Namalo unakulamba nga siria. Bakula mwe linyo? Kuchikungo chena wanzo. Eh. Bali bakula. Awane wafi warunji. Bakusanya laza burunji na usirika. Burunji na usirika. Neda waliteli kusiri ikirira. Wano tunja gena wano bakusanya laze. Hati kakatidi avu amu. Nago tunja gakula mwe. Neda. Eh. Najirisa zeng enyama. Mwa waluvega. Banange luvega wange jari. Wanyi luvega yafu nyomu chala. Hii. Kimuagaliza. Wachitegedo wadotu wandotu manji. Kina muagaliza. Afunori. Uli ya janeche anache.